hisabati lilikuwa ni nini? Kibia na ngoja nikwambie kitu. Zamani nilikuwa nataniwa kwa ajili ya haya madoa yangu mwilini. Na sikujua ni kwa nini nina madoa mengi hivi. Niliamua kusoma hisabati maana ina majibu yote. Pole ankoti. Sikujua kama watu walikuwa na kuonea utotoni. Pole sana umepitia mengi. Pole ankoti. Lakini sasa hivi naweza kupata majibu ya mambo mbali mbali. Na weda achura, kusudi lako la kujifunza Kiingereza lilikuwa ni nini? Ili niweze kuongea na watu tofauti duniani na kujua tamaduni tofauti. Yani kuelewana na watu tofauti. Kibena, kusudi lako la kusoma hisabati ni nini? Kusema kweli, mimi bado najaribu kugundua. Kibena, usijisikie vibaya kuto kujua kusudi lako sasa hivi. Endelea kujiuliza na siku moja utajua. Daftari yangu shuleni. Naenda mara moja kushoot filamu yangu. Koba, hapana. Mara moja tu, afu baadaye nitakuja darasani. Unajua utachelewa kipindi cha hisabati? Ungeenda tu kesho, ni sikukuu. Sichelewi Kibena. Natumia dakika chache tu. Utakuwa nyuma kimasomo Koba. Na ni rahisi kufeli. Kibena unachekesha. Yaani mula huu unataka kupata 100 ya 100 masomo yote? Jamani, hii filamu ni muhimu sana na inabidi ishe leo. Lakini nitawahi darasani kabla mwalimu hajaingia. Nenda tu Koba, ukichelewa nitakuelekeza. Dubutu, Kibena atanielekeza. Mimi mwenyewe nitakuwa kupata 100 kwa 100 mwenzio. He, mtihani? Mbona hatujaambiwa? Ningejiandaa. Haya watoto, nimewapa hili jaribio kuwasaidia kufahamu mnajua nini na wapi mnahitaji kujifunza zaidi. Hata sitaki kuona mtihani wangu. He! Makubwa, mpaka Kibena amefeli? Yaani... Kiduchu, wewe umepata ngapi? Umepata 100 ya 100? He! Koba? Wenzio wamefanya mtihani, halafu wewe ukuwepo. Kwa hiyo umepata 0. Yaani, darasa zima hakuna hata mmoja aliyevuka 25 ya 100. Kasoro mmoja tu. Hukutuambia mapema. Hatukujiandaa. Da, tenu nikuwa raisi huu. Ningeufanya, ningepata 100 ya 100. Tungejua kutakuwa na mtihani, tungesoma hizi hesabu. Kwa hiyo, mnasoma mkiwa na mtihani tu? Ndiyo. Sisi tunasoma ili tufaulu mtihani tu, au? Haya basi. Sasa, ndapa zoezi lingine ambalo litaongezea max. Da, fadhali bwana. Haya, zoezi lenyewe ni hili. Nataka kila mmoja wenu awasilishe mada juu ya kusudi la kusoma hisabati. Na hilo kusudi liwe zaidi ya kufaulu mtihani. Maana hiyo sababu haitawafikisha mbali. Fikiri kwa makini kwa nini hisabati ni muhimu katika maisha yako. Kesho ni sikukuu, itumieni hiyo siku vizuri kufanya kazi. Na mtaiwasilisha kesho kutwa kwenye kipindi cha hisabati. Kila mmoja atawasilisha kwa dakika moja tu. Mesikia eh? Sasa kusudi langu ni lipi? Mwalimu, naweza kuwasilisha kusudi langu sasa hivi? Wote mtawasilisha Ijumaa. Kiduchu, unasoma hata kama hatuna mtihani? Umetisha. Naona Kiduchu mwaka huu anataka kupata 100 ya 100. Sio kwa usomaji huu.
ninahesabu muda halisi wa kutuma roketi kwenda milii. Ninabidi nihesabu mzunguko wa dunia na mzunguko wa milii na nikokotoe umbali kati yao na jinsi gani unavyobadilika wakati roketi inaenda. Haya bwana. Kwani unahitaji kujua yote hayo ukitaka kuwa mnajimu? Na kukamilisha kusudi langu la maisha ya kugundua sayari mpya. Ndio unachotaka kuwasilisha leo? Basi na mimi nitawasilisha hivyo hivyo. Lazima na mimi nipate 100 ya 100. Wazo zuri Amani. Ninasoma hesabu kwa sababu nataka kuwa mnajimu wa mirihi na dunia kutokana na... Inaendeleaje tena? Jamani, huu ni ujinga. Jamani, kwani tutawezaje kukariri kazi ya Kiduchu wakati hatutaki kuwa wanajimu? Wewe si unataka kuwa mtengeneza filamu au? Na wewe Amani, si unataka kuwa mwanamuziki? Na mimi sijui nataka kuwa nani, lakini najua sitaki kuwa mnajimu. Ila wote tunataka tupate 100 kwa 100 kwenye hisabati. Na tuna hakika tukikariri kazi za Kiduchu, wote tutapata 100 kwa 100. Mfano mimi hapa. Mimi nataka niwe mwanamuziki maarufu hapa Kokotoa. Da, Amani we mkali. Sasa muziki na hisabati wapi na wapi? Umeona Mimi kwenye kipindi cha hisabati nafanya kuwa sindikiza tu. Lazima nikalili kazi ya Kiduchu. Na mimi nataka kuwa mtengenezaji filamu. Na kesho naenda kumalizia vipande vyangu vyote vya kwenye filamu. Mnane, mimi sihitaji hisabati kushuti filamu. Kwa hiyo acha nikalili kazi ya Kiduchu kuliko kupoteza muda. Mbona rahisi tu? Hata mimi kesho naenda kujifunza muziki. Na ikibena mpango wako sikupata 100 kwa 100? Sema kama alivyosema Kiduchu, utapata 100 kwa 100. 100 kwa 100 itajieta yenyewe. Nilifikiri kinanda kinajipiga chenyewe. Afadhali umekuja Kibena. Mimi nilitegemea watu wengi watakuja. Lakini nimejikuta niko peke yangu. Amani, sijaje hapa kujifunza muziki. Najiona kama nimechanganyikiwa. Mimi bado naangaika na ile swali la mwalimu Molota. Unajua, mimi kusudi langu la kusoma hisabati ni kufaulu vizuri tu. Lakini nikisema hivyo nitapata 100 kweli? Sawa. Na ukishafaulu itakuwaje? Labda nisaidie mimi na mziki wangu kwanza. Tunaweza kupata jibu lako baadaye. Nikusaidie nini? Sasa hapo anasema robo noti ni sawasawa na biti moja, lakini nataka niimbe nusu noti. Eti, nusu noti ni sawasawa na biti ngapi? Robo noti? Nusu noti. Robo na nusu ni sehemu ya kitu kizima. Si ndio? Labda tuanze kwa kuchora hizi sehemu. Robo. Na tunajua robo noti ni sawasawa na biti moja. Basi, huo mraba mdogo unawakilisha biti moja. La. Nusu noti ni sawasawa na robo mbili. Kwa hiyo, nusu noti ni sawasawa na biti mbili. La. Ndiyo, nimeshaelewa sasa. Kwa hiyo noti nzima ina biti 4. 1, 2, 3, 4. Amani, umeona umuhimu wa kusoma hisabati, Aha! Sasa najua kusudi langu ni nini. Nasoma hisabati ili niweze kuhesabu na kupangilia biti na noti. Na baadaye niweze kuwa mwanamuziki maarufu hapa Kokotoa. Na watu wote duniani watashikamana kupitia muziki wangu. Sihitaji tena hii. La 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 la. Da, sasa mimi nitaandika nini? Yaani, nisipoangalia nitafeli peke yangu. Utapata ufumbuzi na kuaminia Kibena.
Tunaanza saa ngapi Koba? Ash. Wenzio tunachelewa kurudi nyumbani bwana. Tuna majukumu mengine. Koba vipi kuhusu sisi? Wewe Koba vipi, mbona sikuelewi? Umenipa mstari huu na uwe umempa mstari huo huo vipi? Koba, vipi? Mbona karatasi zinapeperuka? Nilialika watu wengi nikafikiri atakuja wachache. Sasa wamekuja 20 na nina maeneo matano tu. Sasa sijui nani nimrudishe na nani abaki. Nini? Si wewe ndio ulisema kila mtu anayekuja atapata nafasi? Yaani Koba, tumesubiri muda wote huo alafu tuondoke? Una maeneo mangapi ya tukio? Matano tu. Koba, inawezekana. Tunahitaji kutumia ubongo tu. Una watu 20 na una maeneo matano tu ya tukio, si ndio? Maeneo matano ya tukio na waigizaji 20. Basi tuwaweke kwenye maeneo. Mtu wa kwanza, eneo la kwanza. 2, 3, 4, 5. Basi Koba, endelea kuweka kwenye maeneo. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Kwa kila eneo la tukio inabidi utumie watu 4. Kweli Kibena, alafu 4 sio wengi. Inawezekana kabisa. Yaani umetumia kugawanya kujua watu wangapi ninaowahitaji kuwatumia katika eneo la tukio. Kweli tumegawanya. Na ungetengeneza ratiba ya eneo la tukio, muda na watu unaohitaji, usingepata shida hii. Si unaona? Da, kweli itabidi nianze. Filamu yangu ina dakika 15 na tunahitaji kugawanya kwenye maeneo matano. 15 gawanya kwa 5 ni 3. Kwa hiyo tuna dakika 3 kwa kila eneo la tukio. Kibena, shabada jibu la kesho. Nitapata 100 ya 100. Nasoma hisabati ili niweze kuhesabu maeneo ya tukio, muda na watu wanaohitajika kwenye filamu zangu nzuri kwa watoto wa Afrika. Kumbe tunachojifunza kwenye kipindi cha hisabati ni muhimu maishani, Kibena, unajua nini? Kama ningetumia hesabu kupanga ratiba zangu, ningeweza kukamilisha filamu na kufika darasani kwa wakati. Da, nimekosa mengi sana. Na vipi kuhusu mimi? Nitawasilisha nini kesho? Ungejua nataka kuwa nani ukiwa mkubwa, ingekuwa rahisi kukusaidia. Lakini nakuamini, utajua tu kusudi lako. Haya, action! Huwa naenda shule ili nifanye vizuri kwenye masomo yangu. Naona nitafeli hili zoezi. Sasa kusudi langu la kusoma hisabati ni nini? Hivi kweli ninasoma hisabati ili nifaulu tu? Hapana, kusudi unalo. Labda nasoma hisabati kwa sababu nataka kuwa mnajimu, mwanamuziki au mwongozaji wa filamu. Kibena, fikiria zaidi. Hii ni ajabu. Labda kusudi langu la kusoma hisabati ni kuwa mwana hisabati? Hapana. Nisaidie. Toto Tembo. Toto Tembo, ulikuwa unafanya nini mpaka ukatumbukia? Nilikuwa nahifadhi maboga. Nataka kufungua benki ya maboga. Unajua siku zote nimekuwa nikipenda kujitegemea. Sasa najaribu kuona kama nitafanikiwa. Benki ya maboga? Hayo maboga si yataoza? Sijui. Lakini inanibidi kujaribu njia tofauti kufanikisha kusudi langu. Lakini kweli? Sasa nitakutoaje Toto Tembo? Utaweza kunitoa na kuamini. Mara nyingi huwa unatumia hesabu kutatua matatizo ya wengine. Tumia hesabu Kibena niweze kutoka. Toto Tembo,
mzito sana. Nitakutoaje sasa? Usijali, nakuja kukutoa toto tembo. Kushangaza Kibena. Najaribu kumtoa toto tembo kisimani. Najua toto tembo ana uzito wa kilo 200. Kwa hiyo nahitaji zaidi ya kilo 200 ili niweze kumtoa. Lakini sijui haya mawe yote yana uzito gani. Kwa hiyo sijui nahitaji mawe mangapi zaidi ili niweze kumtoa toto tembo. Unajua siku hizi nimekuwa nikifanya mazoezi. Na najua uzito wa mawe. Hili jiwe lina kilo 5. Asante Ngedere. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jumlisha na lile ulilochukua Ngedere ni 11. 11 mara 5 ni 55. 200 to 55 ni sawasawa na 145. Na bado tunahitaji kilo 145 ili kufikia uzito wake toto tembo. Na kilo zaidi ili kuweza kumtoa. Sasa hivi tuna kilo 125 na jumlisha kilo 55 za mawe. Bado tunahitaji kilo 20 kufikia kilo 200. Hata mimi naweza kusaidia. Nina kilo 22. Na mimi nina kilo 1. Nina kilo 1. Na watoto wangu wana nusu kilo. Yani kilo 0.5 kila mmoja. Kilo 22 za Ngedere, jumlisha kilo 1 ya dada Chura, jumlisha kilo 1 ya mama Ndege, jumlisha nusu kilo ya kila kinda ni sawa sawa na kilo 25. Tumemaliza. Sasa tuna kilo 125 jumla zaidi ya uzito wa toto tembo. Aya! Sasa tunaweza kumtoa. Nimeshajua nini cha kuwasilisha darasani kesho. Na hili ndo kusudi langu la kusoma hisabati. Jamani, ongereni sana. Mmewasilisha mada zenu vizuri. Mnajua, mimi nilisoma hisabati ili niwe mwalimu, niwafundishe wengine waitumie maishani. Ni kweli nimejifunza kusoma saa. Kuhesabu hela. Na jinsi ya kugawanya keki kwa usawa. Lakini lazima kipande changu kiwe kikubwa zaidi. Mwalimu Lota, mimi nijua unafundisha hisabati kwa sababu ni kazi yako. Ndiyo, ni kazi yangu. Lakini kwa kufanya kazi hii, natimiza kusudi langu la maisha la kuwasaidia watu ili waweze kujisaidia wenyewe. Kama nyinyi tu, mnavyojifunza hisabati ili muweze kutimiza ndoto kubwa zaidi. Ndiyo. Kweli. Kibena, unataka kutuambia kuhusu kusudi lako la kusoma hisabati? Ndiyo mwalimu. Sijui nataka kuwa nani nikiwa mkubwa. Lakini kusudi langu la kusoma hisabati ni ili niweze kutatua matatizo na kuwasaidia watu kwa kutumia hisabati. Kama kujua ukubwa wa eneo la ukuta ili nijue rangi ngapi zinahitajika. Na kuwasaidia panya kuhama kutoka kwenye shamba la mzee Kigo na kwenda kwenye kijiji kizuri zaidi. Kutoa mpira kisimani, kumsaidia rafiki kutafuta muujiza, na hata kuwasaidia wenzangu kutambua kusudi lao. Najitahidi kusoma hisabati na masomo mengine kwa bidii kwa sababu naona kuishi maisha ya kusudi ni safari. Inawezekana sijui kusudi langu sasa hivi au ninapoelekea. Inaweza ikawa mchana au miaka 20 baadaye. Yeah!
Vizuri sana Kibena na darasa zima. Ni vizuri kuwa na makusudio madogo madogo kwa kila somo au kwa kila jambo unalolifanya. Ni vizuri kusoma masomo yote na sio vibaya kubadilisha malengo yako au kutojua unataka kuwa nani. Kila mmoja wenu anastahili kupata 100 kwenye hili zoezi. Kitu muhimu sasa hivi ni kujifunza. Tunasoma kuelewa. Kweli, na kujifunza ni muhimu sana kuliko max. Kushoto kulia, bado sija kuta kusudi. Ni kitu kinacho kufurahisha moyoni. Ishi maisha kwa kusudi. Ishi maisha kwa kusudi. Malengo yatakupa nguvu katika nyakati. Kusudi. Mimi nina kusudi kubwa kufika kwenye mwezi. Litachukua muda mrefu. Najua nitapatia mwishoni. Ishi maisha kwa kusudi. Ishi maisha kwa kusudi. Malengo yatakupa nguvu katika nyakati. Mtu ana lengo la pekee jamani. Lengo la kusoma au la kufanya kazi. Ishi maisha kwa kusudi. Ishi maisha kwa kusudi. Malengo yatakupa nguvu katika nyakati. Sasa usikate tamaa. Fikiria vitu vinavyo kufurahisha. Kusudi kufurahisha watoto. Kusudi kufika kwenye mwezi. Kusudi kuimba nyimbo nzuri. Kusudi fikiria kusudi. Ishi maisha kwa kusudi. Malengo yatakupa nguvu katika nyakati ngumu. Malengo yatakupa nguvu katika nyakati ngumu. Malengo yatakupa nguvu katika nyakati ngumu. Kipindi niko mtoto, kiukweli kabisa sikuoga na kusudi. Kwamba eti naenda shule najua naenda kufanya nini hivi. Nilikuwa sijui. Nilikuwa tunaenda shule kwa sababu nilikuwa naona wengine wanaenda na nilikuwa naenda shule kwa sababu nilikuwa naamshwa asubuhi na mwambie naenda shule. Ila pia ulikuwa ukifika shule unakutana na kuna uji, kuna kupiga kengele, kuna kukimbia, kuna kucheza cheza. Basi nilikuwa na mimi nafurahi kwenda, lakini mara nyingi mtu anapokuwa mdogo kujua kwamba shule unaenda kufanya nini. Natamani kila ninachokifanya niweze kukutana na watu wengi kusudi niweze kuhubiri amani au yani ule upendo wa mtu na mtu, watu kusaminiana, mtu kumpenda ndugu yake, mtu kumpenda jirani yake. Yani hivyo, kwa sababu na imani kwamba mwisho wa siku
mkusudi uweze kufikisha kusudi lako, ni lazima ukutane na watu wengi zaidi ambao wanahitaji kitu ndani ya kusudi lako. Na mimi na imani kwamba kusudi langu mimi linahitaji nikutane na watu wengi zaidi. Yaani miaka miwili mitatu minne iliyopita ndio nikaja kujua kusudi langu. Mimi kusudi nilikuwa silijui. Unajua kuna tofauti kubwa kati ya lengo na kusudi. Kwa wakati nasoma mimi nilikuwa nasoma masomo yote na changanya nini, lakini sikuwa kwamba nimeandaa kusudi kwamba nikiwa mkubwa kusudi langu litakuwa ni hili, kwamba kile ninachokisoma professional nitakayoipata kwamba ije nipeleke niwe mtu mwenye kusudi fulani. Kipindi ambacho niko chuo nasoma college, ndio nikafanikiwa kujua kipaji changu kwamba mimi naweza kuongoza film, naweza kutengeneza kipindi cha TV. Leo hii nakutanisha na wewe mtoto, naona kabisa napata nafasi na mimi ya kukwambia kwamba kuna kitu kinaitwa upendo, kuna kitu ambacho unatakiwa ufanye, usimpige mwenzako, usigombane naye, ukae naye vizuri. Kwa hiyo ndio kusudi langu na leo naona nalitimiza. Lakini yote haya imewezekana mimi kufika hapa kwa sababu nilikuwa nimelijua ile kusudi tangia pale ambapo nimelijua, na nikaendelea kupita katika zile njia ambazo leo hii zimenifikisha hapa. Kuangalia tu wewe unataka kuwa na kusudi lipi ukiwa mkubwa, lakini hilo kusudi unaanza nalo tangia leo unapokuwa mdogo na bado hujachelewa. Sio kwamba usipokuwa na kusudi uweze kufika mbali, lakini kusudi linakusaidia kukaa kwenye njia na kufanya kila kitu kwa bidii. Kama ni kusoma utasoma kwa bidii, kama ni kuimba utaimba kwa bidii, kama ni kuigiza wewe ni mwigizaji utaigiza kwa bidii. Kwa chochote kile ambacho unakuwa unakifanya ndani yake utaweka bidii zaidi. Sabati mikakati, kila siku na kila wakati. Isabati ni vipimo, refu na upana, nani anabisha, kuna naikana. Isabati ni maneno, herufi na matendo, kuongeza na kutoa, hayo ndo maisha. Nani anabisha, hebu jumulisha, toa gawanya, halafu ezibisha. Umepata jibu, unaona aibu, acha wewe, hesabu zinatibu. Hastaki papara, fanya taratibu, kifanya kwa haraka, aisee utaharibu. Hesabu ni kila kitu hapa duniani, unapokula ugali, unahesabu matonge. Unapotembea, unahesabu hatua. Hata naporapo hapa natumia hesabu. Unapoendesha gari unahesabu kilometa. Ujui kilometa napojeka. Ni hesabu meno basi hapa napojeka. Umepata mangapi? Hebu fanye sabati. Sabati ni maumbo ya urefu na upana na kina. Ndio maana tunasema XYZ. Sabati ni namba za kila siku unatumia kuhesabu hela, kuhesabu kila kitu ndugu yangu. Sasa hebu hesabu madoa yangu kwenye ngozi hapa. Yako mangapi? Napofuata majani pia natumia hesabu kule kwenye. Umeelewa eh? Sabati, yeah.